Guys, mambo yamechemuka sasa. Ile torch ambayo Cyrus Jirongo aliweza kuzikwa nayo imeanza kufanya kazi yake. Unajua tuliarifiwa kwamba hii torch kama unajua ulihusika kwa kifo chake Cyrus Jirongo, hii torch itaenda polepole. Wakati hizo makaa zinaanza kuishaisha, then pia huku utaanza kugonjeka. Then wakati nazimika pia ni wakati wako wa kuaga dunia. Hivyo ndo tuliarifiwa na hao wazee wenyewe watiriki. And kwa hii video naomba unilaikie tu juu mambo yamechemuka vizuri. Things are boiling nicely, very nice. Na nikakwambia hii ndio maana mimi napenda politics always. Kufuatilia mambo ya siasa, hiyo ni kazi yangu. Niachie tu na wewe ukae pale niwe na kuletea. Asanteni kwa hizo likes. You see guys, wakati story ya kuzika Cyrus Jirongo na torch zilianza kushika moto, mtu ambaye alienda kipaumbele kuanza kudinai huyu Cyrus Jirongo asizikwe na torch ilikuwa ni Moses Masika Wetangula, Speaker of the National Assembly. And ukweli wa mambo, watiriki walikuwa wamedeclare watamzika mtoto wao na torch. You know, ukweli haupo pale. Wale passengers wako wapi? Hata mmoja angezungumza tungeelewa. But because now serikali imekuwa mjuaji, acha tufanye mambo yetu. Na ndio maana unaona even serikali ilikuwa macho zaidi wakati Cyrus Jirongo burial ceremony ilikuwa inafanyika. Kumbe walikuwa wanataka kuconfirm iwapo torch imewekwa pale. But ukweli wa mambo, watiriki wenyewe walienda mpaka mortuary. Pale ndo waliweza kuwekea torch kwa casket. Things are not good na kuambia. Sasa wakati burial ceremony ilikuwa inaendelea, utakuja kuona kwamba wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anaingia pale, Moses Masika Wetangula na kikosi yake kina Mudavadi walikuwa karibu na casket, wako tu chonjo. Unaona guys? Amen. Amen. Asante. Sasa guys, saizi tunaarifiwa mambo yamebadilika. Licha kwamba huyu Moses Masika Wetangula alikuwa amepost kwamba yeye yako India, amemtembelea current member of parliament wa pale Kwanza constituency. Kwanza constituency iko Trans Nzoia County. Unaona, alitupostia